Yes, Almond Estate inakualika siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa pili, yani this Saturday, ndani ya Ada Gardens ambayo ni gated community within Nairobi Metropolitan. Ujishike kashamba pale Kisferian. Shamba ni 50 by 100 na unaishika na bei rahisi ya 550,000, na unaweza pewa installment ya 2 years kwa kulipa deposit ya 50,000. Shamba ziko ready, ziko na barabara ready, ziko na maji na stima pia. Yani you can start building your dream house today. Come Sato, tuende Ada Gardens with Almond Estate. Na unajua ni nini? Form ni ukishika shamba Sato, unapewa lori ya free building blocks ama matofali ya free. Na ukishika shamba nne, unaongezewa kokoto. Brother, sister, tuende Ada Gardens Jumamosi na Almond Estate. Kuna seria moja ya maombi. Ya kufukusa mapepo. Unanisikiza? Fisuri. Tukiwa pale kwa boma. Kawa ntie dalacha, so, yani tukiwa pale kwa boma. Kwangu. Iwi jogi manyisi. We unasikia kitu mimi nasema? Ukiwa kwa boma. Tukienda kuomba. Kusikue na mtu. Hata huyu bada asikue. Yeye akue. Yeye tu yeye si yeye lazima akue. Oh. Unajua Satan? Agent ya Satan. Si nilikwambia ametoka pale Yugis. Anaweza toka aingie kwa mtu mwingine. Lakini kwa sababu tunaenda kusafisha boma. Lazima watoto waende wacheze nje mbali na boma. Mimi hata unajua kitu mzuri. Kwa boma yangu mimi hapana watoto. Hapana mtu anaishi. Kwa sasa hivi vile tunaongea na mna huyu, vile tumesimama na mna huyu hapa hivi. Mimi naishi na huyu na mimi peke yangu. Akuru male. Oyo no moyo sabi yo monabi. Unaikuwa murusia. Oyo gisi akuru. Iko hebe tenga ntua kuhilo yugi sio kachiko sabiru. Kuna sida? Apana. Yani mimi natoa maelezo kwake. Mimi namuelezea na muambia. Yeye tulisa moleta huko. Nyumbani kwako kwa maombi. Sasa mimi ndio namueleza na muambia wewe osa kucha huku nyumbani. Umesa kucha. Sasa tutembea kwenda kwa boma. Twende kwa boma? Nitumuile kaeta tokaende ka. Twende kwa boma. Eta tokaende ka orire mangana buna ko chinji. Twende kwa boma. Unaona Satan ameanza kutoroka? Nana niliona hata sasa hivi unajua nakula chakula ya binadamu. Anakula, alikuwa anakula chakula ya nini? Wewe alikuwa anakula chakula ya ng'ombe. Sasa hivi anakula chakula ya binadamu. Unasema iko nyabo kwa bomba? Nyabotobe. Nyabotobe. Mchua. Unasema inaitwa nyabo ango? Nyabo Nyabotobe. Nyabotobe. Mchua. Kisina jina tu. Kuna seda. Nango. Sasa hapa sile unaona hii ni samba ilikuwa ya babu. Hii ni ya babu. Hii nao tuliusa tukapeana. Tuliusa? Watu ya politeke ni. Politeke niko. Hiyo ni nani? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Deba amina. Amina. Bwana sifiwe. Nyabotobe. Mchukocha. Unajuana na huyu? Oyo no moyi ni. Nyabotobe. Huyu ni kama nini kasi kabisa. Inkanyomba imeime. Huyu sasa ndio yangu huyu. Nani ya nyumba? Sasa mimi naitwa
Pastor, Bishop, Prophet, Doctor. Nabi. Ouma. Chapolo. Chapolo, Ouma. Wewe Nabi. Unajua hata mimi ni professor. Wewe ni professor? Unajua professor na prophet ni kama masomo ni same. Oh! Isipokuwa tu mali ya kasi. Kasi, kasi ndio tofauti. Sasa unajua sisi tunatumikia umma, ninyi mnatumikia Mungu. Sisi unajua lazima tumikie Mungu. Muma wacho ni ya? Muma wacho ni ya? Muma ako kazini. Oh, Biblia nasema ya kwamba lazima utumikie Mungu. Kataka in professor. Ya ya, ako tebe bukwa ako tebe pipiria, pipiria. Mateka rabio yuko na yuko akira. Nakucha? Oh, nakuja. Ya nyumbani. Uni kijana nyumbani. Uni anti yangu. Sawa. Yaka tu ndio medicine. Kidogo. Iki. Muntu kiwe tatu. Nyabuto pekarua. Skoichi ya. Nomo sabi? Amo kerebo no? Yee. Eh, dini nere mwaza. Aye, kira. Mwiko tokore kenyora? Tinda suwa dini ya ekira igo. Ima tato kukore haki mwombe kero pasira. Ya, ya. Ono machaponale tacha kurusio yobo balimo boli. Oh. Aye, toro chino embo niga sayi. Naro chengo ono kio ndo yoyu nuke. Nga kiyo nyabotope. Mbiyole. Kabisa. Nyabotope mbiyale. Karate. Toro chino. Toro chino mwamuru seti. Ke! Jenda rona marora. Yeah? Aye. Aye, no meten ahí en Corracini. No meten ahí nada, un chucan en la calle. Tengo una cobola. Eh, uy, quiero. No me ataban, estaba una pared vieja. ¿Eh? ¿Aba? Ya, motigue. Un montón de gente en la morocha, así que. Ya, pero te verá, uno me gana, chile. Un montón de gente en tu año tener changa, así que. Ah, ya. Como a matar un joven, ¿qué onda, tigana? No me tenga ahí nada, chiste, no me tenga aquí nadie. No, yo tengo nada, no te cobremo. Nada, quiero, ni ni, o me veía ban. ¿Quién lo veía? Nasema nko morona inge baget. Teriere. Nere. Oyo teriororo. Oyo no yugisi. Oyugisi tu achi. Sono wo fara wana kindube. Ba kongu mboya lakini yo kero kero kutini boko gueta rongo kero kwenda uchi kindube ya tikana. Rongo gue. Na kia kuti. Inka nko muira. Mu muira ba kaka? Ee. Aye. Nte ta enda gi keri kerecha. E kerecha nte ta gi keri kabisa kabisa kabisa. Umanye nchira sabe. Ndaba kwana nera kego. Masabonera njini tete. Aya kinani. Chibesa nyore. Tigobo chinga etgana korana nero kyo. Yawo bende sai ba yobutaka na. Aya ta aye koraiga. Ate batate tio nde bwensi okomachagi nchira okora ke. Tori kura kwana nera mpaka tukurane. Nchekanya ekingo kore bi ebyana arafu manya goswana. Sa tigobo kwana nera. Toge. Yawo namba kwara kyo. Nguti abana ari kuchi by the way. Toge ndaye lakini goko gichoma tori goti kwati kuchimo chinga. Enge kindu be. But ni kasipul kabondo. Mimi kuna siku nimekuja hapo nikauza samba. Mimi naona ni kama tulikuwa na wewe kabisa. Ah, mimi. Kwa nini ni bai ya bandi? Hapana wewe acha kuingilia moto. Mimi bai ya bandi. Sibu ya Yesu. Bandi ya kijaluo hiyo. Washara nono. Masogo winya. Wakiweka bandi huko. Oh. Mimi naona ni kama niliona mtu kama wewe kabisa. Kwa? Huyu ni chaporo. Ni chaporo bwana. Dali kwenda vinte hivyo kirangi kiko kuna. Atai kunywa na wewe pombe hii kindu be. Hey! Kigana nomo nabio pombe kiona. Pombe mtu ya Mungu na kunywa ni divai peke yake. Amina. Na ulikuwa umevaa ikoti kabisa naona ni kama ni wewe. Hiyo ni yaguka yake. Paka tukakaa na wewe. Unajua kisungu? Ina Yesu okoro. Si unajua kisungu? Yes. Kuna kitu inaitwa mistaken identity. Si unajua mistaken identity? Yes, hiyo ni kama kuzeeka. Sasa uko na hiyo ugonjwa. Wewe iko na hiyo ugonjwa. Kubata yake maana kaja sasa. Wewe tumekunywa na wewe ni rafiki yangu umenisahau. Mimi rafiki. Niko na namba yako. Hebu piga.
Niko na namba yako. Piga. Niko na namba yako. Supiga. Ukiondomete niki. Tigana nubo chingo borogu ate mara. Mwato wanyo na nara maru. Tiganiro mwge ni kae. Tora kore bito. Napolo umesahau kabisa. Narosile. Tariere. Mimi nakujua. Yunuka. Narosile. Unakunywa nini kibao? Mimi sijawa. Wewe twende nyumbani. Unaona sikujui. Hebu twendeni, twendeni. Japo unaomba nisahau kabisa. Huyu jamaa anatusumbua twendeni. Twende na huyu twende. Twendeni tu nyumbani na kucha. Ayangire romo gani kochia. Monto na era nkomama. Mere pito nyote na ram. Akima. Anje taba subati. Ai nume tu na rusi tinya bocho nya boto pikere. Na rusi kireta. Anje taba subati. Ya korati. Nume tu tikali ya taba subati bane. Kotore wo kenbe. O komo nga chateria era. Aba geruma tembu na bara ba mwamu bonsi ba bwe kaine. Ba yo rojo kwa na mere. Chigo ti no ena ba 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 mune. Ba ke kobi. Ya. Tigana no mo. Mota monta bi. Tigana no mo sabi. Mota monta bi. Tiga to genda ya igu. Genda mura saberu. Ngo mi mure. Vile nilikuwa nakwambia, hii ni proteke niko ya. Okay. Come on, I had.